pale penye vibanda viko ni riparian land. Mm-hmm. Ni land ya serikali. Mm-hmm. And hao watu wa vioski walikuwa wamepewa notice kwamba anytime wanaweza kubomolewa. Na kama wewe umepewa notice, kwa nini usihame mapema? Sisi hii kazi inaendelea kwa sababu the World Bank has brought your money kutengeneza Kakamega kuwa city. 200 million ambazo zimeletwa hapa. Mnataka ziende wapi? Senator anataka hizo pesa tutupe wapi? And that is why sisi tutaendelea kufagilia town on the Pelian land. Land ya serikali vile mheshimiwa wamesema. Ili tupanue town. Umejenga kwa ardhi ya serikali. Na ni sheria ambayo inasema. Kama wewe umejenga kwa ardhi ya serikali. Kama kioski, wenzangu. Kioski hiyo ni temporary structure. Unaambiwa wakati ikifika itapomolewa. Na unajenga hapo ukijua nafasi ikifika ya kutengeneza barabara, wewe utahama hapo, watapomoa. Kwa hivyo kama umejenga kwa barabara, ukiwa nyumbani, kisero, ukiwa wapi, umejenga kwa barabara, ujue hiyo sio mali yako, ni mali ya serikali wakati wanataka kutengeneza. Na hata tumeona Nairobi makorofa ikipomolewa. Watu wa Nairobi hawajafanya maandamano huko kusema tunapinga. Senator wa Nairobi hajapinga hiyo kwa sababu inajulikana wazi huyo mtu ame-encroach shamba ya serikali. Kwa hivyo ni vizuri ahame, serikali ifanye mipango yake. Hatuwezi kusuhia serikali kutengeneza mipango yake kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ame-encroach shamba ya serikali. Alifanya jambo mbaya sana katika kaunti hii ya Kakamega. Na kama angekuwa na issue yoyote yenye inamfinya, angeenda aone governor jinsi walianza na kupendana. Unless kama alikuwa anadhani hii pesa imeletwa kwa kaunti ati inapewa watu kwa mkono, ndio alikuwa labda anataka apewe, na haiwezekani. Hiyo pesa imeletwa kwa sababu ya miradi na imeletwa kwa sababu ya kusaidia watu wetu wa Kakamega. Na vile mnajua governor wetu ni mtu wa mpangilio, ndiposa hatuwezi allow hata senator songee pale ata anapewa shilingi hata moja. Sisi tuko tayari kufanyia watu wa Kakamega maendeleo, na nasema ya kwamba hiyo kitendo akaweze kusema msamaha, kuomba msamaha, kwa sababu tulikuwa tunamtarajia huko mbeleni mambo mazuri, lakini mwenyewe ameanza kujaribia. Walitumia tu jambo la kubomoaji wa vibanda kuleta ile uhalifu walikuwa nao, lakini ukweli ni kwamba wale wenye vibanda wale ni wamama wenye wanafanya pale biashara, sio vijana wale alienda kuchukua akaenda kupea pombe kukuja kuleta vurugu. Kwa hivyo jambo la vibanda hapa halipo. Wale watu halali ambao ni wafanyabiashara ambao wamekuwa hapa, sisi kama county assembly pamoja na county, kuna lile shamba tumetafuta, lile ambalo tunataka all these genuine hawkers wawe relocated. Na kama hamjui, kuna lile shamba ambalo liko kule Sichirai, pia tunajaribu kuangalia na city planning kuona kwamba what is the alternative. The county can come up with the modern stalls ambapo tutarelocate hao watu wote ili waendelee kujimudu kimaisha.